Tukiwa pale kwa nyumba akanishika mkono. Tulikuwa sitting room hivi. Akanishika mkono hadi kwa kitanda, nikamwambia kwani nini inaendelea? Yeye hata hakutaka kuniongelesha mambo mingi. Alikuwa anasema tulikuwa tumeongea na huyu kitamba kuleta kwangu. Sasa kungangana na yeye tu ikapiti sasa. Ikabidi. Hapo hakuna mtu wenu hapo nje ujui hiyo press. Mtu amekupeleka kwa kitanda. Yenyewe hata hujui kutoa nguo na mwanaume. Sijui hata pati sikuwa najua kuvaa vizuri. Hata ni kama sikuwa nimeivaa. Hey guys, welcome back again, and this is the Bob Shakula Show latest episode for today. And today I have this amazing guest who has a story to share with you people. Ningependa sana tuweze kumsikiliza, manake I'm so sure we're going to learn a lot today. We're going to get informed many things from our guest's experience. Ningependa sana tutege sikio tusikize hadi mwisho. And if you're new to this platform, kindly consider subscribing and even turning on the notification for you to get notified each and every day we post our videos. And to make this video reach a wider audience, it starts from you, my supporter. Kama umesubscribe, umelike, remember to like, just liking. Hata kama you don't like commenting, leave a like the video niweze kufikia wider audience, niposa hata usiposaidia huyu mtu ambaye tunamsikiza leo asaidike na mtu mwingine pale nje. Thank you so much for supporting us. I can't get out of saying thank you so much. I would like us now to join and start the video. Karibu sana kwenye show. Kwa majina ni nani? Kwa majina anaitwa Irene Kerubo. Mimi ni mzaliwa wa huko Kisii. Mzaliwa wa Kisii. Wa Kisii. Wa leo tuko Kisii na Irene Kerubo. Irene, karibu sana kwenye show ya Bob Shakula Show. Na asante sana kwa hatua ujasiri ambao umechukua kuja leo kutueleza kisa ama story ya maisha yako. Ningependa jikakamue tunapoanza hadi tamati. Karibu sana. Asanteni. Mimi ni vile nimesema nimezaliwa Kisii. Hapo ndio nimelelewa. Kutoka tulisaliwa tukiwa watoto 9. Mimi nikiwa hapo katikati, nikiwa mzaliwa wa 5 katika familia yetu. Nigiro nikaenda shule, kufika class 8 nikapata mimba. Ila hali ya kupata mimba ya utoto sikuwa nimeelewa. Tulikuwa tunaenda michezo na rafiki yangu. Ulipata mimba ukiwa mtoto? Nikiwa class 8 sikuwa nimefanya. Sikuwa nimefanya class 8. Sasa tukiwa ile hali ya kwenda michezo tukapitia kwa rafiki yangu msichana. Kupitia kwa kupitia kwao kanipeleka kwa walikuwa na mtu wao walikuwa wameganaishi naye, akanipitisha kwa nyumba. Mtu mwenye alikuwa anafanya nini? Kulikuwa na kijana mwingine, kulikuwa na msichana rafiki yangu mwenye tulikuwa tuende michezo na yeye. Hali msichana kukwambia tupitie kwetu ndio tukunywa hata chai ndio tukienda michezo. Sasa ule msichana akanipeleka kwa kijana mwingine ya nyumba. Sikuwa nimeelewa ni kwao na sikuwa nimejua ni kwao. Bila nipeleka pale mimi sikujua. Sasa hali ya sijai shiriki ngono, sijaifanya kitu. Mimi yeye kufika pale kutoka mimi naona ni siku ditua kona sukumba ameenda mimi akaniacha pale. Ameniacha pale kwa kijana. Sasa hapo niko msichana sijaifanya ngono. Nikawa sasa ile ni kufosiwa. Kwani kijana bila alikuacha alikuomba ama alitaka? Hakuniomba, alitaka tu. Tuambie ilikuaje? Tuambie hicho kisa vile kiko. Msichana wako hapa nje haelewi. Msichana hayuko hata nje. Ni mtu ameshaepa. Kuna mtu hapa nje anakutazama anataka asikie kinagaubaga nini kiliendelea. Tuambie nini kiliendelea. Tukiwa pale kwa nyumba akanishika mkono. Tulikuwa sitting room hivi. Akanishika mkono hadi kwa kitanda, nikamwambia kwani nini inaendelea? Yeye hata hakutaka kuniongelesha mambo mingi. Alikuwa anasema tulikuwa tumeongea na huyu kitamba kuleta kwangu. Sasa kungangana na yeye tu ikapiti sasa. Ikabidi. Hapo hakuna mtu wenu hapo nje ujui hiyo press. Mtu amekupeleka kwa kitanda. Yenyewe hata hujui kutoa nguo na mwanaume. Sijui hata pati sikuwa najua kuvaa vizuri. Hata ni kama sikuwa nimeivaa. Ni press benye huko kwa umeivaa. Hata sikuwa nimeivaa. Unaona ile usichana una pengine hata una hiyo panti. Hukuwa nayo. Sikuwa nayo. Sasa usi unaona hata kwake ikakuwa kirahisi. Mimi kunipeleka kwa kitanda akanifanyia maneno. Rungu. Nikaona maajabu. Nikapitia machungu pale. Pole sana. Kutoka pale nashindwa naenda wapi.
Kwa muda kidogo nimesupa, nikawa pale, ule msichana akarudi. Si unaona hatuna nini ya kuongea sasa. Sina mdomo ama sina uwezo wa kumuuliza nini umefanya. Yeah. Sasa huyu msichana akanishika mkono, tukaenda kando tukaongea. Unajua unge sauti na unjui kama uko na right. Hapa sasa hii afadhali kuna right, utasakimbia hata police station. Na sikuwa nimejua kwa upana ni nini unafanya after hapo. Yeah. Sasa huyu msichana akaniambia Chikakamwe tu tuende. Nasikia mauchungu, nasikia nirudi nyumbani kwetu. Lakini si nyumbani tumesema naenda mchezo. Yeah. Mbona umerudi? Tukaenda na ule Chikakamwe, nikaenda nikakaa kwa ile mchezo. Tukakaa kidogo, nikamwambia naenda huko. Naenda huko pale ndio nilishika mimba. Hii mara ya kwanza? Mara ya kwanza kabisa ndio nimeenda, ndio sijatongozwa, sijafanyiwa nini, nikufosiwa, nikakuwa na mimba. Kuwa na mimba pale. Sasa sijajua kama niko na mimba. Mimba nimekuja mama akaanza kuniongeleza, siku hizi umeanza nini, behavior zako zimechange. Nini umekuwa hivi? Mimi sijui. Ama uko mimba, ni kama wameona changes pale, sijui matiti yamenenepa. Nini umekuwa, yani kuna vile wazazi huwa wanaona ama madada zako wakubwa. Mimi sikuwa naelewa. Nasema vile wanasema ni ukweli. Vile wanasema ni ukweli. Hata unashangaa. Nashangaa ni nini wanasema. Mpaka watoto wakaniongelelea shule. Wakasema, nikasema mbona hii kitu wanasema hivi? Nyumbani nikaambiwa na hao wengine wamesema. Ukweli nikichiangalia naona katumbo kako lakini sijaelewa vile. Ikabidi nianza kufikiria. Sasa nyumbani nimeansiwa matusi. Ulipelekwa shule kusoma ama ukaenda mimba? Nikasema hapana. Mimi naenda kutafuta ule msichana anipeleke kwa ule kijana tena. Sina pa kwenda. Huna mahali pa kwenda? Sina pa kwenda. Nyumbani ni kama nafurushwa. Shule wananiongelelea. Hakuna kitu aibu kama shuleni unaongelelewa huyu ako na mimba. Sasa ikabidi nikimbie kwa ule kijana. Nikakimbia pale, nikapata mama yake nje, nikamwambia mimi nimekuja hapa kuolewa, sikupata ule kijana. Akaniambia karibu ukae. Alikuwa kijana pekee kwa hiyo poma. Kijana pekee. Lakini hakukuwa na chopu. Sasa vile alikuja akaambiwa mgeni wako ako hapo, hakunifukuza. Nikakaa pale, mamangu wakanifuata, wakaulizia shule, wakaulizia ule msichana anatembea na yeye, wakaletwa mpaka kule. Nikiwaona mimi nikatoroka. Nikatoroka, mahindi ilikuwa karibu, nikajificha pale ndani ndio waende. Juu nilijua tu hata nikirudi nyumbani tukienda na mama sitapata amani. Nikuchapwa na hakuna nini. Nimeona wenzako wameanza kutenga. Nikasema afadhali nikufie hapa kwa hii familia yenye nijui. Kukaa pale nayo ikafika mahali mimba imekuwa kubwa. Hakuna kitu unapewa pale. Hata unalala njaa siku 3. Mama naye alikuwa anauza nguo, lakini akienda akiuza yeye analala pale ana shughuli. Kijana anaenda akienda mashughuli zake, anakuja hata saa 8 ya usiku. Wewe uchakula kitu kwa mjamzito. Na kazi ni wewe unafanya kwa ile pombe. Ikabidi nianza kupiga mahesabu. Nikapiga mahesabu, nikakimbia kwetu usiku moja nione vile wana behave, kama watakubali nirudi ama hawatakubali. Siku moja nikakimbia, huyu mama akanirudisha kwa njia. Siku ya pili nikaamua nikaenda. Sasa vile nilienda, kuna mzee hapo karibu kwetu na mama mwingine, wakaniambia kuja kwetu huo unatufanyia kibarua ama unaangalia wenye wanafanya kibarua hapa, sisi tunaenda biashara. Upata hata 200. Mimi nikasema Mungu tu amenionekania. Nikaenda pale nikafanya, ilikuwa imepakisha miezi 2 ni sawa. Nikafanya. Walikuwa wananiacha kwa poma yao, wanaenda shopping center iko karibu, walikuwa wanafanya biashara pale. Mimi nikafanya nikaekesha pesa. Wakaniamini na mimi sikuwa mbaya, wakaniamini. Wananiachia mali zao, wakaniambia wao wakikongoa mahindi tuhesabie kila mtu amekongoa gunia ngapi, tuambie ama uangalie wao mapoma sao ni karibu wasichukue vitu zetu. Sasa walikuwa wananiacha free kwa nyumba. Wakiniachia pesa uwape hivyo tu. Huyu mzee wakanipenda sana, ikuwa mbali na kwetu. Sasa nikaendelea kukaa mahali pale. Sasa hiyo napiga hesabu, sasa naenda wapi, najifungua wapi? Si pesa yangu wamenipea, nimeweka kama 2,000. Ile miezi imeisha. Sasa mimi nikapiga hesabu, kwetu siendi na sasa hapa kwa wenyewe. Nikakuja nyumbani nikauliza mamangu. Sasa hiyo nikifanya kibarua pale ikikuwa maneno kwetu sana. Sasa hivi niko na mahali pa kwenda, narudi kwetu. Sasa nikaambia mamangu kuna kasini yetu alikuwa anakaa kwetu kitambo, akaenda akaolewa. Sasa namuuliza vile mlienda kwa kina kasini yangu huko kwao ni wapi?
ni mbali sana. Kumuuliza ile story nijue ile boma yake ndio nitorokee huko. Mama akanielekeza akaniambia huko tulienda ni mbali, sikia. Nikageti kitu point nikaweka chini. Nikasema kesho naamkia. Nikaamuka nikaenda mahali pale nikaulizia, nikafika ile boma. Ule mama akanikaribisha vizuri na mzee wake. Kufika pale wiki moja ilipita nikajifungua. Mungu akanijalia nikajifungua vizuri, nikajifungua mtoto kichana. Huyu mtoto sasa, nawe bado uko na miaka ngapi hivi? Mimi hapo nilikuwa na miaka 16. Saa vile nilijifungua wakanikaribisha pale nilienda, sikuwa nimekaa. Naomba Mungu sikuwa nimekosa nguvu kwa hiyo mimba. Nashukuru Mungu sikuwa na hisi ugonjwa, nilikuwa kama ni kazi nilikuwa nafanya. Kama hapo nilitoka kwa shamba hivi nikajifungua. Sasa walikuwa wanaona huyu mtu sio yule wako na sita anakuja kujikalisha kwetu, ni mtu anajikakamua. Sasa wakanipenda sana. Nikakaa pale kusaa mtoto, nikakaa mwezi kuelekea miezi 2. Nikaona naenda nyumbani. Nikaamuka asubuhi moja nikamwambia sasa mimi naenda. Nilikuwa nimewarati karibu wiki moja. Nataka kurudi home. Nikarudi, wakanikaribisha siku moja ya mtoto, wakaniambia karibu. Hii ndio ulezi sasa, anza maisha. Nikaanza pale kujikakamua kufanya kazi, lakini maisha haikuwa rahisi. Maisha nyumbani. Maisha ilikuwa ngumu. Msasi anakuja anakutusi, anakuambia ulali hapa. Hebu amka na mtoto pereke penye ulisa. Nikakuwa stranded, niende wapi na mtoto? Afadhali nikiwa peke yangu na mtoto. Nifanye nini? Nimetengwa, nimefanywa nini? Sabuni ya upati mpaka uende kibarua na mtoto ni mchanga bado. Unaenda wapi? Nikasema nataka kutafuta kazi ya nyumba. Nione kama nitapata hii kazi ya nyumba inikimu kupata hata nilishe mtoto wangu. Nikaamuka siku moja, nikatembea, nikapita mbali sana. Nikatembea, nikasema wacha niende nione kama poma yenye itanikubali tu nikae kwao kama na mtoto niwafanyie kazi. Bahati mzuri vile Mungu ako hai, nikaenda nikapata poma nyingine. Wakaniuliza masaibu yangu, nikawaeleza, nikasema nahisi tu mniruhusu nifanye kazi na nyinyi. Naomba. Wakanikaribisha pale nikakaa. Mimi nikawa mmoja wao, naenda shamba. Kuna mama alikuwa hapo nje anakaa na mtoto. Nikaona kama nimeishi maisha mazuri. Hata kama mapato ikuwa ya kutosha, lakini unaona mtu anakupea hata chakula na mtoto. Naona kama niko sawa. Nikafika pale, nikaendelea hivyo. Ikafika mahali huyu mama watoto wake sijui vile walisema, akaniambia kazi imekuwa kidogo. Wamesema sasa vile kazi iko kidogo, msaada iko vile. Yani kuna vile wamepata ukosefu wa pesa. Nikawaambia na mimi sina sita. Kuna kijana alikuwa anakuja kwa ile poma kufanya kazi kitambo, lakini alikuwa anakuja anaenda. Ule kijana akaniongeleza. Akaniambia nataka kuoa. Nikasema na sireki kuolewa na vile nimeteseka na mtoto. Hii naenda nayo. Uanguke nayo. Hii inaanguka nayo walai. Nikamsmailia, akaona, akanielezea, akaniambia kwetu mahali fulani nataka tujipange. Na amekubali na huyo mtoto. Alinikubali na mtoto. Akaniambia tunaenda. Mimi ndio huyu, akaniambia sasa kuenda kusudi unaenda mpaka kwenu nikuja kuchukua. Mimi ndio huyu, nikabeba mtoto wangu nikaaga ile familia, nikawaambia naenda home. Kufika home vile tulipaka, akanichukua kwa njia kutokeza kwa wasasi wangu. Uliendanganya au unaenda nyumbani? Naenda home. Nilienda ukweli, hata vile niliwaambia ukweli naenda nyumbani. Unaenda nyumbani. Ule akanichukua nyumbani. Lakini tuliambiana tukutane kwa njia. Hakukuja kwa wasasi ajitokeza ati nimekuja kumchukua. Ikabidi anichukue kwa njia, nishike mtoto mkono kama tunatembea tukienda. Mimi akanichukua tukaenda hivyo mpaka kwao. Kufika kwao tena sikumaliza mwezi kama sijapata mimba. Bahasha. Nikapata mtoto mimba ingine. Sasa nikasema hata kama nimepata mtoto mimi niko na kwangu. Na sikuwa nimejua ati sijui unangoja kidogo mtoto akue nini. Nikapata mimba. Ukakaa ule kijana bado na yeye ana kazi, ni ule wa kutafuta vibarua. Mimi nikaenda pale nikangangana wasasi wake walikuwa. Hata kama walikuwa na kashamba, lakini kashamba wanakondisha mpaka hapa kwa mlango. Hakuna penye utalimu uweka hata kitunguu. Mimi nikasema hata kama wanafanya hivyo mimi naenda vibarua.
Nilisha mtoto, si nilichitoa nyumbani. Nimepata mimba ingine, kama nilikuwa natusiwa na huyu mtoto. Sasa nitaenda wapi? Nitaenda wapi na mtoto mwingine tena? Yeah. Wacha ningangane tu na maisha yangu nilichokubali. Tangu nitoke humu sijaenda mpaka nimepata ile mimba. Sasa nikakaa na ile mimba, nikasaa mtoto. Nikasaa msichana. Mtoto msichana? Yeah. Kusaa ule mtoto yule kijana akasema wacha niende nitafute kibarua. Sasa mahitaji imekuwa mingi. Ndio tuendelee. Alienda kama mwaka. Alienda kama mwaka. Kila alienda kama mwaka, mimi na struggle pale na bibarua. Nayo nguvu iko kwa imenichia vile Mungu ananipenda. Nikafanya bibarua, nafanya kibarua, nipe mtu, nipe gorogoro, ananipea, naenda kuchikimu na mtoto wangu. Na mtoto. Na watoto wangu sasa wamekuwa wawili. Ule kijana akakucha, kaenda. Mtoto ule kumaliza mwaka hivi tena nikashika mimba. Mimba nyingine ya 3. Vile nilisha ule mtoto nilienda kwetu naye mdogo, nikawaambia niko na mtoto. Sasa nikawaeleza ile maisha nakaa, nikawaambia tu juu nilikupali, wacha nikupali kabisa. Nikawaambia ni sawa. Nikawaambia hata kama nakaa ni sawa. Nikawaambia ni sawa. Ni sawa, wacha nikae tu. Wakiwa na kaunga. Nikawaambia wakiwa na kaunga wananitishia. Wanakuitishia. Kaunga mimi inapeleka napikia watoto wangu. Ilikuwa distance ya mpaka kwetu, lakini ilikuwa nachikakamua naweka kama mtoto mgongo, nawaambia leo sina kitu, please mnipe hata kama hindi. Yeah. Nikipata wamesaga unga wananigawia. Nikaendelea. Sasa vile kushika mimba ya 3 kijana tena si amesaa rudi tena kazi. Kurudi kazi akaenda for good. Akiendanga. Mimi nikisaa mtoto wa 3 wakua. Akaambiwa mtoto amesaliwa. Mtoto kichana. Vijana wamekuwa 2, msichana mmoja. Na wanafuatanisha mwaka kwa mwaka. Ni watoto, utasacha ule mdogo chini ubebe ile mkubwa. Utasabeba ule mkubwa acha mdogo chini. Wametosana, ukibeba huyu mwingine analia, mbona mimi umeniacha? Sasa nikangangana. Vile nilisa ule mtoto hakukuwa amemaliza mwaka. Sasa nikaanza kupiga mahesabu mengine. Nikaona huku sisaidiki. Sasa ule kijana akakuja sasa kuona ule mtoto. Akakuja kama amebadilika. Yaani sio ule mwenye nilikuwa najua. Ukienda mahali ama ukienda mtu umbano ukakaa. Mtu akipita mkiongea, mbona mliongea na mlikuwa mnaambiana na nini na huyu? Akienda kwa maneipa anawauliza vile siku kwa mlikuwa mnaona nani anaongea na huyu? Sasa nikaona maisha sio yale ya kwanza jamani. Mbona? Sasa kuna mahali nilikuwa naenda nafanya bibarua, ule mama ananipea mahindi na kucha anapikia watoto. Sasa siku moja nikaenda kama hako. Kuuliza kama ule mama akona mahindi anipea tu nakuja kumfanyia kazi. Kufika pale mvua ikanyesha, nikanyeshewa, nikamngoja, nikaambiwa ameenda kwao, lakini hatujui atarudi lini na vile mvua imenyesha. Bwanaka akanielezea na bibi ya ndugu yake. Ameenda lakini hatujui kama anarudi. Na vile mvua imenyesha hatujui sasa. Nikakaa pale, nilienda kitu saa 8. Nikakaa nikamngoja hakurudi. Nikamwambia bwanake juu ajarudi mpe ripoti yangu nimeleta hapa. Lakini kesho nakuja kuangalia kama alikuja. Wakaniambia uchikinge hadi mvua ishe. Nikamwambia ikiisha Isa itanifuata. Na sitaki nienda na Isa, nimeacha watoto wangu ni wadogo. Mimi nikapanda kukuja nikapata ule mwanamume kwa njia kama ananifuata. Juu nilishamueleza penye naenda. Mvua inanyesha kabisa, nimenyeshewa, akaanza kunichapa hapo kwa njia. Alinichapa. Bwana yako huyu bwana wangu sasa mwenye alikuwa. Akanichapa. Nikamwambia badala uniue hapa kwa njia, niachilie tu. Nikupeleka pale penye nilikuwa. Kwa kuelezea nimetoka huko mwendo wa saa ngapi? Na nini. Sasa nikamwambia napiga rudi watu hawezi sikia wakuja kuokolea juu mvua inanyesha. Nikaenda pale sasa vile aliniachilia hivi, nikakimbia nimtangulishia akinifuata ndio tuende kwa ile boma. Mimi nikakimbia, nikatangulia, nikapata ule mwanamume wa ule mama nilienda, alikuwa nje. Kuna ng'ombe yake ilikuwa imesaa ndama, lakini hakukuwa ameingia kwa nyumba, alikuwa anaiangalia. Pato nikampata pale nje. Nikamwelezea, unajua hali ya mvua vile imenyesha, umechapa huko matope, umefura kila mahali. Nikamwelezea nimepata mzee wangu kwa njia amenichapa. Sasa nataka akuje ndio muelezee. Vile kama nilikuwa hapa ama sikuwa. Akaniambia ako wapi?
Yule hakuingia kwa ile poma, alitorokea pale nje. Mzee. Hakufika. Tena hakutaka kufika. Alifika pale kwa geti akarudi. Mimi vile nilifika pale kwa ile poma ilikuwa imekuwa saa 1 na. Wakaniambia maji nikaoga. Wakaniambia sasa utalala. Ndio kesho tusikie hiyo maneno. Sasa hata kama nililala, wakanipea futi sikukula. Nafikiria wale watoto wangu nilikuwa nimeacha, wamelala aje. Mwingine ni mdogo ananyonya. Acha atambaa hata kutambaa. Sasa nikalala pale na mauchungu nikilia, nikiomba Mungu nisaidie tu kesho nione watoto wangu. Kesho nikaamka mahali pale, nikaenda mpaka kwa neighbor, jirani yangu mwingine kasini yangu. Nikamwambia akinitie watoto wangu, niwaone. Hali ya kuita watoto wakakuja. Mimi sasa hapo nikapiga hesabu ya kwenda kwetu. Nikasema nikienda pale ule mzee ataniua. Tena ndiye ataniuliza ulikuwa umelala wapi? Ukaacha mtoto. Vile watoto walikuja pale nikawabeba nikapitia kwa kichaka. Nikaambia ule mama tunaenda kuoga kwa mto. Na watoto. Nikaenda nikapitia kwa kichaka nikakimbia nikaenda direction nyingine. Yani siwezi fuata haraka. Nikakimbia nikasimama kwa mahindi nyingine nikasimamisha gari hapo. Nikapanda hata wale watu wa gari wakaniambia mama tumeona ni kama umetoroka mahali. Sikuwa nimeongea. Nikawaangalia tu. Na hata nilikuwa na fare. Nilikuwa nataka nikifika hapo kwetu wanilipie. Sikuwa na kitu hata nguo na kuambia hata vile watoto walikuwa wamefuata mimi vile nilikuwa. Hakuna kitu nilibeba pale. Nikatoroka nikakimbia nikafika kwetu. Pale penye nilikuwa napiga mahesabu vile naenda vile kutakuwa. Lakini nikasema ligwe rugaro pale sirudi. Vile nilifika kwetu hivi ikumaliza 10 minutes kama ule msacha ingia. Nikafika hivi nikaenda bedroom ya baba yangu nikakaa nikieleza mamangu vile kumeenda. Vile nawaelezea nikaambiwa huyu amefika ako hapo nje. Babangu akaniita kuja tusikie hiyo makosa ilikuwa nini. Nikawaambia babangu mimi siendi pale, huyu mtu alikuwa niue jana. Nilikuwa ningekufa mvua ilikuwa inanyesha, alikuwa ananichamba kama mnyama hakuwa anajua anatoka wapi. Mimi mwambie tu aende kwa roho safi, siendi kuongea na yeye. Nikiongea mnamaanisha hivi nirudi pale na sitaki kurudi. Juu sina business tena na yeye, mwambie aende. Akawaambia nipe watoto tuende, nikawaambia watoto siende hawaendi mahali. Tuko na yeye na wao hapa. Akaenda tena wiki kaisha tena akakuja. Nilikuwa nimedecide nikilala napika mahesabu yangu. Nikasema afadhali nitasaka na watoto lakini Mungu asikuchape. Nikasema wacha niende nikae tu nione vile kutakuwa. Wakakuja tena na kasemi yangu, nikasema babangu nikawaambia na mamangu mimi siko face ya watu. Mimi nisitagi. Wacha tu nikufe na watoto wangu. Wakaenda. Akanifuata mara 2 3 nikakataa. Wakasema sasa akiona asikuje. Mimi nikakaa pale kwetu, maisha ikakuwa ngumu. Sasa kama ile maisha ya mtoto mmoja ilikuwa ngumu, what about hao watatu? Maisha imekuwa hard. Maisha upati sabuni. Unatusiwa mamaka akitoka pale na kutusi wewe ni unakaa nini hapa kwangu? Siende uolewe upeleke watoto, anatusi hata watoto. Sasa nikaona hapa maisha itakuwa inaenda ikiharibika jamani. Mbona mimi Mungu mbona haya? Nikachipea moyo. Taratibu mwingine wa kwetu wakakuja. Akaambia mamangu nataka mtu wa kazi nipelekee kaseni yetu. Msee hapo na yani hao walikuwa kukaa na sosi. Wanataka mtu wa kazi wa kuwakalisha pale. Wanaenda business lakini wanamwacha kwa pomo. Mama nikitoka shamba mama akanieleza, nikamwambia hapo mama sitaacha. Wacha nienda at least nipate sabuni. Tukapeana mama na moyo hapa na kuongeleza vizuri, kama ni pesa utakuja kupata hapo kukosa. Niko sawa. Sasa hesabu nyingine napiga watoto wangu ni watu. Huyu mtoka acha kunyonya. Mama atafanya nini? Akaniambia wacha huyu aache kunyonya. Sasa acha kunyonya ndio wachikakamui wakae poro huo unawatafutia riziki. Mimi nikaenda mahali pale. Kulikuwa na sosi, kulikuwa na kichana wao mkubwa mwenye lika ya babangu. Lakini hakuwa ameoa. Alafu kulikuwa na vijana watatu walikuwa mtoto wao mwenye alikufa akawaacha. Mimi lakini walikuwa likisho ikiwa ndio wako nje, lakini siku za shule wako shule. Walikuwa wanasoma boarding schools. Sasa wakanieleza, wakaniambia yule mtu mnakaa na yeye hapa ni huyu anko yako, yeye ndiye anashinda hapa nje, sisi tunaenda biashara. Lakini yule anko yangu alikuwa mlevi kupindukia. Ni mtu hata haoni kitu aje chini anabeba. Sasa walikuwa wananiambia kama wanatoka, wananiachia wananiambia ukitoa kitu tu ukifunga nyumba. Hapa uwezi acha kitu nje ama nyumba wasi.
Nikaishi yale, nikaanza pale nikasema kama ni hivyo hata kama ni pesa si ni sawa. Wakaniambia sasa ile kitu iko hakuna nafasi ya kwenda huko. Hapa ni kuchapa kazi, tunaita papa yako. Babangu alikuwa anakuchanga hapo penye wanafanya business. Ni mbali kidogo. Mwezi kisa wananiambia babaka alikuja tukampea pesa akaenda. Sasa akasema watoto wako wako sawa. Sasa ni baba tena ndiye anachukua pesa. Ndiye anachukua pesa. Nikasema hata kama babangu angechukua pesa singesikia vibaya. Babangu alikuwa anatusimamia kwa ile familia, alikuwa anachua sabuni ni nini na hata sukari ananunulia watoto. Nikafurahi. Nikasema kama ni hii maisha babangu achukue pesa aende kukimu watoto wangu. Wacha tu nifanye kazi. Si mimi nafanya kazi na furaha. Hata nipewa kazi mingi sikuwa naogopa. Nasema tu wacha nichape kazi watoto wangu waku. Nikafanya pale miaka 2. Kufanya pale maisha ikakuwa ngumu. Sijaipewa hata shilingi 2 kwa mkono wangu. Na kuna ile hali unasikia ungeona watoto wako na macho jamani. Na una hata simu ya kupiga nyumbani uulize kunaenda aje. Kweli. Nikasema sasa ile maisha kazi kukua ngumu, nilikuwa nimeipenda. Sasa ule ango wangu akakuwa shida mahali pale. Sasa zingine anakuja anakushika tu anataka kulepo. Tuambie inakuaje? Hawako pale. Hii siku ya kwanza ilikuaje yenye mjomba alitaka kurepo? Tuambie ilikuaje. Alikuwa akakuja, akanishikilia. Mjomba uncle. Anakuja my uncle, not my real uncle but sasa namuita uncle alikuwa age ya babangu. Huyo ni uncle tu. Ni uncle tu. Age ya babangu. Anakuja hata kama ni jioni, anawekewa futi pale, anakuja ananiambia anashika hivi. Nipepe hii chakula mpaka kwangu. Sasa ila hali yangu sosi wako pale, sosi anamkanya na anaacha ananiambia tu ananipea moyo. Huyu ango anakuanga na mchezo mingi anakuanga hivyo. Si unaona ile hali ya sosi kukutuliza. Anakuanga hivyo. Siku nyingine akakucha. Ikaendelea hivyo mimi nikasema wacha nifumilie. Sasa ilikuwa wakienda job, mimi nafanya kazi haraka haraka, anaamkia asubuhi pombe. Akirudi anajua yule msichana yuko sasa ndiye naendea. Uncle yangu. Sasa mimi nafanya kazi haraka haraka, kulikuwa na miti hapo ilikuwa imepandwa. Kulikuwa chini nyasi lakini hapo nje compound ya huyu kukua ilikuwa na miti mingi mapera nini? Types of fruits. Sasa mimi naenda napanda kwa mti pale. Mti ya mapera naenda juu kabisa. Sasa hata uncle akikuja asiona. Anapita tu pale chini mimi namuona. Bila anazunguka ananitafuta kwa ile nyumba nakosa. Niko pale tu. Anakutafuta. Ananitafuta anasunguka huyu mchinga ako wapi? Anasunguka ananiangalia, anasunguka anaona nyumba zimefungwa huyu hayuko mahali. Niko pale tu kwa mapera. Namwangalia anasunguka akifanya kama ni kitu kuna mahali tulikuwa tunamwekea futi hapo. Futi nilikuwa naekelea hapo. Anakuja anakula tena anarudi kwa pombe. Hiyo pombe ya pombe iko kwa mbali. Ilikuwa penye unashaona. Sasa unaona ameenda tena unashuka. Unaanza kazi sako. Sasa kulikuwa na kichana pale. Alikuwa anachunga ng'ombe lakini alikuwa kwa poma ingine ya kichana wa huyu sosi. Alikuwa kuna kichana mwingine alikuwa na poma mahali ingine lakini ni karibu hapo lakini mara nyingine anakuja hapa kwa sosi kuangalia ng'ombe na kukamua ilikuwa kazi yake. Sasa akiwa amekuja kuangalia sida ng'ombe ama kukamua nilikuwa na huru tu hata sasa niokolea. Sasa siku nyingine uncle akakuja akanishikilia. Nyumba ilikuwa imechangwa vile ploti inachangwa hapa na hapa mlango inakuwa mimi moja. Sasa mimi niko hapo ilikuwa room ya kijana mmoja mwingine vile watoto walikuwa kila mtu alikuwa na room yake na hiyo uncle yake ilikuwa karibu na gate. Akakuja akafungua ile room. Vile aliingia akafunga ile mlango mimi. Akaweka na jabitu, akuweka kifuri. Akafungua ile kwake sasa room akatayari sasa niingize pale kwa ile room yake akasema leo hakuna penye natorokea. Akakucha pale penye nilikuwa kwa mlango sasa mimi nimeona isikia mlango kifungwa nimetoka nje niko jikoni nimepata ni yeye nikapigwa putua akanishikilia akaniambia asema amefungua mpaka rongi kila kitu yake iko nje ako ready anipeleke kwa kitanda. Nikasema hapa sasa ni Mungu. Ni Mungu tu aniokoe juu imefika siku yangu. Nikampegi nikaanza kumpegi uncle please. Amenishikilia hakuna vyenye ndapita. Sasa hapo Masai iko karibu kufika ile Masaula akuja akamwangalia ng'ombe nasema Mungu tu si unitumie yule malaika tu akuje. Mwenye alikuwa anaangalia ng'ombe alikuwa anaitwa Chacha, alikuwa anakuja anaangalia. Nikasema si akuje tu aniokolea yake. Sasa sijui ilikuwa aje nikaingia ile jikoni nikafunga mlango. Kuingia jikoni mtu alikuwa hata mlango agonga atupe pale.
Nikaingia pale ile tu niliangalia no option. Nikapandilia pale jikoni, kuna chumu ninakuanga pale jikoni. Kama bado amekushika ama amekuacha? Nimefunga mlango, nimeingia sijui vile niliingia nikafunga ile mlango. Mungu alikusaidia. Ni Mungu tu. Ni nguvu tu ilitoka kwa Mungu, juu hakuna mwanadamu alikuwa. Nikafunga ile mlango, kufungua yeye anang'ang'ana atopoe mlango. Mimi nikapandilia ile jikoni. Nikapanda kuna ile dirisha kama kadirisha inawekwa kwa shilingi ikiwekwa. Kana kuanga pale nikapandilia pale kwa chumu. Nikashikilia ile dirisha. Nikaenda juu. Hiyo shilingi ilikuwa ya mabati, yani ya mbao ile ngumu. Nikapandilia mpaka rumu 4, nikafika kwa ile rumu ya anko ya mwisho yenye alikuwa amefungua aniweke. Si anakopa kwa mlango anang'ang'ana afungue, anafikiria niko ndani. Na mimi napandilia kama panya, nimefika pale juu. Nikafika pale kwa mlango. Sasa nikuangalia, namsikia pato kwa mlango ni kama anapomoa. Anitoe. Nikafika pale nikashuka pole pole kwa ile kitanda yake yenye alikuwa anipeleke. Nikamwangalia siku na katisa mpaka rumu 4 uhesabu mpaka mwisho pale. Akaona mtu anafungua jabia yenye alikuwa amefunga nje. Kufungua pale akaniangalia. Nikasema hapa anko ni wewe. Unataka kunifanyia nini? Nikaanza kutoroka, kunifuata anipati. Nilijua tu kwambio naye hawezi kunipata. Sasa sikuweza kurudi kwa ile nyumba tena. Nikasema sasa nakaa hapa kwa barabara nikae ningoje sosi wakuje na kukaa. Sosi kukuja mahali pale wakakuja wakanipata kwa njia, tukaingia na wao kwa geti. Nikamwambia sosi leo sijafanya kitu. Penye mliniacha sikia vile anga amenifanyia. Sikusema, sikusauti. Kuna kitu nyanya alikuwa ameniambia, anga akifanya kitu ama kitu mbaya usiwe unaambia kuka. Sasa kila kitu unapitishia kwangu, ni mimi tu mwenyewe unaelezea. Si unaona hiyo nimepata 2 matatu. Sasa kuka alikuwa mkali, angepeleka hata huyu chela. Lakini sosi na yeye ana defend, ananiambia fanya hivi. Usijaribu kumwambia kitu, ni mimi utakuja niambia. Sasa sitabidi utii amri. Sasa vile sosi alifika, nikamweka kando, nikamwelezea yenye yamenitendekea. Akacheka akaniambia hiyo anko hawezi kufanyia hiyo kitu. Anko ni mcheza, anakuanga nayo mingi. Anakuanga hivyo. Si hapo nikageti kitu. Nikaona kumbe hata nikifanyiwa madhara hapa hakuna mwenye ataniokolea. Nikasema tu hapa ni Mungu anisaidie. Sasa vile Mungu yeye ni nani? Kuna hiyo poma nilikwambia, huyu alikuwa anachunga mama wa huyu poma, hakukuwa anakaa, alikuwa anafanya kazi nje. Sasa ikakuwa mzee wake hakukuwa hai, lakini mama alikuwa ameachwa pale. Kijana wake alikuwa amekufa, lakini mama alikuwa. Mama yake akaleta mtoto kuja kunyoa mdogo pale kwa hii poma. Sasa ameleta kwa maternity. Sasa msichana wake wa kazi alikuja naye akatoroka. Kila alitoroka akawa naenda kumsaidia kazi. Anaambia sosi Sairini akuja anisaidie kazi. Mimi nikakubali. Nikasema naenda namsaidia kazi, badala nikae hapa nikipitia haya na yale. Sasa mimi nikakubali. Sasa alikuwa amefika hata akinipata ananisirapa. Huyo mchomba. Juu umekataa? Nimekataa. Nikaona maisha hapa imekuwa ngumu. Sasa nikienda kufanyia yule mama kazi, tunaongelea maneno. Ile kitu aliniambia, unacheza na huyu atakulepu na ako na ugonjwa. Mimi naona maisha yako imekuwa hatarini. Utafanya nini escape pale? Na wamei kukupea pesa. Nikamwelezea hawajai nipatia pesa tangu nikuje, lakini wananiambia baba anakuja anachukua pesa. Na sijawahi communicate na wazazi wangu. Sijui vile kutakuwa. Akaniambia na unaonanga baba akikujia pesa. Papangu atakuja kwa kina mamangu ni hapo tao. Papangu kuna vile alikuwa anapita hapo. Lakini sikuwa najua kama anapewa pesa. Anapewa kata. Akaniambia huyu mama akaniambia niko na simu. Na wazazi wako tu hawana hata simu. Hakuna njia yenye tutashawafikia tuwaulize. Akaniambia sasa msichana wangu vile alitoroka, nataka kusii sosi akukupalie ukuje unifanyie mpaka nipate msichana. Nikasema hapo hata ni sawa, nikuje nifanye hapa. Nisirudi kwa ile poma. Sasa vile niambia atakulipu na akona ugonjwa hapo, sasa nikaona sasa mimi nakufa naacha watoto wangu. Utaacha watoto. Sasa penye inaelekea ni kama atanishika na nguvu. Wakaenda wakaongea na sosi. Akamwambia wacha atuende na yeye. Ikafika alikuwa akuje wiki moja, aende arudi kazi, mtoto anyolewa arudi. Akamsi wacha tuende na Irene anifanyie tu kazi, nikipata msichana namrudisha. Lakini hapo tumepiga dili na yeye, utapepa manguo yote, hakuna kurudi hapa. Nikafurahia sana. Tukaenda mpaka kwa yule mama alikuwa anafanya kazi. Sosi akaniita akanieleza, tukaenda.
Akaniambia sasa hapo utafanya kazi. Sitai enda kwetu. Sasa akaniambia miezi 2 kisha 3 uende kwenu. Ununue kila kitu uende, hata uende na watoto wangu. Alikuwa na watoto wakubwa wawili kidogo na mdogo sasa mwenye alikuja kuniolewa. Nikaona kumbe nimepata Msamaria. Mungu ni mwema. Akaniambia hata nakufanyia shopping uende uone watoto uende nao wangu ulale wiki moja. Wale wako wafidi combative na ndio urudi kazi. Nikaona kumbe nimepata mtu. Kumbe Mungu alikuwa na sababu. Kwenda kukaa pale nikakaa pale kwa ile huyu mama akakuwa mzuri sana kwangu. Nikaona kama nimeona Mungu, yani nimeona kumbe watu wenye wanakaa vizuri wanakaanga hivi. Hakuna mtu mzuri ananipeleka vizuri, kama nimeangua akanichasia kwa akaninulia pai kubwa akaniambia isi mangu ukienda utapelekea watoto. Isi mangu ukienda utapelekea mama yenu juu amekuwa akikuangalia watoto. Na utakaa hapa mpaka upate hata samba yako. Uweke watoto wako. Sasa mimi sinafanya, nikamwambia sasa wewe niwekee pesa mpaka ile siku nitaenda home ndio unifanyie, wewe ndio utasimamia kila kitu. Unifanye vile nitafanya. Nikamwamini kabisa, nikaona nimefika kwa mama. Kuna watoto wao walikuwa wanakuja pale wakati wamefunga shule, kuna wenye alikuwa anasimamisha wa kusoma. Wanakuja anawaambia kama ni kazi anatukawia. Huyu aosha nyumba, huyu ana hata huyu ameachiliwa. Ana upaguzi ati wewe utafanya kazi. Hapana. Kama unapika ule aosha nguo. Nikaona kweli huyu mama ako na utu. Nikafanya pale miezi 3. Kile nilifanya miezi 3, mtoto wake mdogo huyu mwenye alikuja kunyolewa akawa mgonjwa mchana hivi, ilikuwa lunch. Akawa anahisi joto. Akaniambia juu huyu mtoto asikii vizuri, nataka kumpeleke kwa OC. Sasa utampeleka OC ndio kama ni madawa apewe murudi. Lakini tukaenda tukakawia. Akatufuata. Mtoto akaandikiwa atumitiwe siku 3. Sasa vile akaniambia sasa juu kwa ile mama kulikuwa na sosi yake, alikuwa enda nyumbani akaleta sosi ya mama baba yake. Akamleta, walikuwa anakaa na yeye. Sosi alikuwa kwa hiyo nyumba. Sasa akaniambia mimi sitaweza kufanya ile kazi unafanya. Sosi yako watoto wako mimi sitaweza. Nitakaa na mtoto hapa siku 3. Wewe utaenda utatuletea kama ni chai unatuletea, kama ni uji mimi nikae na mtoto. Sisi nikamwacha hospitali nikarudi nikimfanyia ile kazi. Sasa siku ya 3 ikafika ya kurudi, kuna mama alikuwa nipa akaenda kumchukua na gari. Wakakuja jioni, lakini akikuja akaniambia niko mchofu. Leo nataka upike mapema nikule mapema kabisa nilale. Ile masiku alikuwa watoto wake walikuwa wanafanya mtihani. Wakifanya mtihani akaniomba ile makaratasi au anapitia. Vile walifanya, unajua vile kuna mtihani unafanya watoto wanapewa karatasi. Vile umeperform mama anaangalia. CBC. Akaangalia akapakua. Vile aliangalia hivyo akasema sasa vile kunaendelea hivi, wacha niweke hapa. Akaniambia mimi, nikamwambia kuna masiwa ile ya Masai. Akaniambia ile masiwa mimi inataka upike mapema. Nikamwambia mimi na sosi atukurangi hiyo masiwa. Hiyo mara yenu ya Masai. Saa tukaendelea. Sasa vile alitoka hospitali hivi akaniambia tupike, nikapika na ile masiwa, yeye akakula masiwa na watoto. Kaniambia nalala mapema, akalala. Mimi tukapika sukuma na ule sosi, hatukuwa tunakula ile masiwa. Vile alilala usiku akaamuka akaniambia nasikia vibaya. Lakini kesho nitaenda hospitali inaitwa Emma. Nikamwambia ni sawa. Nikamwambia uende hospitali nikuitie mtu akupeleka hospitali kama unasikia vibaya. Akaniambia hapana, kesho naenda Emma. Nikamwambia ni ile uchofu ile siku 3 umekaa ni uchofu imefanya uishi vibaya. Akarudi pale akalala. Bila naamka sosi anasikia. Asubuhi nikaamuka kutayarisha wale wengine nilikuwa na watayarisha wanaenda shule. Wakaenda nikawapakia lunch wakaenda. Mimi nikarudi nikapikia ule mdogo uji akakunywa, nikamwekelea kwa kiti akalala. Nikasema si huyu mama aliniambia asubuhi ile vile mtoto alifika kwa njia akarudi akaniambia nipe ile makaratasi tulifanya mtihani mama alikuwa nayo. Nikaitisha mama ile makaratasi kwa wapi? Akaniambia iko hapo juu ya kabati. Mama akaangalia mtoto akachukua akaenda. Nikasema acha niite huyu mama akunywe chai, juu alisema anaenda aende mapema. Kuita ule mama hakuamuka. Namuita, mbona umelala? Nikasema kwani yako na usingizi gani? Kwenda kumpandua kichwa inatingika hivi, miguu ameweka chini. Ule mama kumbe hata alikuwa ametuacha. Pole sana. Alikuwa amekufa. Pole sana, na hakuwa mgonjwa vile. Pole sana.
Jikakamue tu tuendelee, si ndio? Yes. Pole. Sasa nisikukuwa nimejua kama amekufa, nikakimbia kuita yule mama alimtoa hospitali. Ndio akuja amuone. Akakucha akamwangalia. Wakambeba tu direct kumpeleka hosi. Kufika pale wakarudi haraka, wakukuja kuniambia direct. Nikaona wamekusanyika pale, nikasema mbona walimwacha hospitali na wao wakarudi, lakini nikaona mmoja wao anapangusa machozi. Kitu ikaniambia huyu mama ako kweli, mbona walimwacha hosi? Mimi kwenda pale penye wamesimama wananifukuza. Wananiambia enda uone mtoto kwa kitanda. Mtoto ni mdogo. Mimi nikaenda. Sasa nikakuja kusikia mama mmoja akipiga nduru, nikachua nikaona wale watu wao wamekuja. Kuna sisaka alikuwa amekaa town, wengine watu wao vile wanadaiza kai hiyo town yenye unakaa. Wakakuja kwa nyumba. Nikaona wameingia wengi, nikachua huyu ameenda, nikasikia kiona wakidi. Sasa wenye walikuja hakukuja kulia. Walikuja wakaanza kutoa vitu nje. Wakina mama. Wakatoa vitu nje, wakatoa manguo, wakatoa ile vitu ya maana. Watu wakina sasa kwa bwana akawacha kucha. Sasa tukaenda vile alikufa. Sasa nikawa tena niko stranded. Huyu ndio nilikuwa nimeweka tumaini kwangu, amekufa. Sasa nimepaki hapa. Kwenda pale tena sikuenda kushika, nikaenda tena kuchunga mtoto hospitali wake mwenye alikuwa ameacha mdogo. Nikakaa hospitali miezi 2, ya 3 ule mtoto akafa. Nikapaki tena nimekuwa stranded. Nilikuja pale kufanya kazi nipate pesa. So unaona hapa sikuwa nimepata pesa. Hapa tumeambiana aniwekee pesa niende nyumbani. Ile mwezi hajafika amekufa. Nimepaki pale sasa nikiwa naenda wapi? Nikakaa pale, nikarudi nyumbani kwetu bila nguo, bila kitu. Vile nilifika kwetu nikawasimulia yalinitokesha. Nikawauliza, wakaniambia kuna pesa wameipata kutoka kwenye nilienda kufanya kazi, nikapata watoto wangu wameparara sana. Sasa hapo kama mama unashindwa ufanye nini? Nikachipea moyo. Nikapata mtu akaniambia kuna mahali kazi inaandikishwanga ya maua. Kwanza pale Ruiru, Nairobi. Nataka nikupeleke pale, sijasika hata IT. Uwe kama utaona kazi ufanye, kuna bibarua inapatikana pale. Nikaenda na hapo unaenda mpaka kwa gate. Watu ni kama 2,000 wanataka kazi. Na lazima kuwe na mtu pale ndani akuite. Nikaenda hapo kama mwezi moja kabisa kama sijapata job. Nikasema hapa ni kupaya, sipati. Utakula acha watoto nyumbani wanakutegemea hawana kitu. Nikaona hapana. Mama mwingine akaniambia kuna mahali watu wanafulia mtu, utaenda ufulie mtu nguo, unapata job. Na mtu anakupeleka mwenye anajulikana, hawapei mtu yeyote. Sasa nikaanza kupata kibarua saa zingine naenda ya kufua. Nafulia mtu napata. Nikaenda nikapata mama mwingine ako na maproti. Nikamwambia tu nipe nyumba hata ni ya 500. Niwe nalala tu. Nikatafuta hii karatasi ya mattress. Nikatandika chini. Nikiwa naenda nafanya kibarua napata. Lengo langu ilikuwa nilisha wale watoto wangu. Ukifanya kibarua siku 2, 3, mwezi moja msimu umepata ya nyumba, umepata watu tumanie watoto. Siku moja nikaamka nikasema naenda kuona watoto. Vile nilienda pale nikaambiwa sasa hakuna maisha hapa. Sasa itabidi uende na hao watoto. Uende na watoto wako, hakuna mwenye atawaangalilia. Ikabidi nikuja na wale watoto wangu. Sijui naanzia wapi. Shule sijui naanzia wapi. Ikabidi naanza kutembea mashule. Nashukuru nikaenda shule nyingine inaitwa Ruiru Primary Prison. Na kwanga prison ndani. Nikapewa nafasi. Nikifanya hizo bibarua watoto wangu wakaingia. Lakini tukiwa pale kibarua saa zingine unaenda mwezi ya upati, wiki 2 ya upati kibarua. Hauna njia ya kulisha watoto. Watoto unajua wakiamka wanahitaji wapate kitu wanakunywa ama wakule hata siku kwa mara moja. Saa zingine upati kabisa. Ikawa maisha ngumu tena nikawaambia tuende home. Kufika humu nikawaambia mama juu peke yangu hapa nilikuwa mimi na struggle peke yangu napata shilingi 2. Sasa na watoto sioni kama anapata. Sasa ukipata nyumba unalipa watoto wanafaa kukula, afadhali wakae hapa niwe na watumia 200. Sasa mama nikaona hawataki, nikasema hapa natoroka. Niwaachie watoto. Nikafika pale nikatoroka nikawaachia watoto. Kuwaachia watoto na wao wakaweka kwa gari.
Okay, kwa gari tena. Vile nilitoroka nikapata kazi ya nyumba ya kulala. Nikasema hii ya kulala afadhali ulale. Mwezi ikiisha unajua uko na pesa. Nitumie wale watoto. Nikiwa kwa gari nikaambiwa watoto wako kwa gari wanakuja. Nikiwa pale sijamaliza hata mwezi. Watoto wako kwa gari wanakuja Nairobi, hapa hatuna nini. Sasa inabidi tena uache ile kazi. Tu mwenyewe uwezi kwenda kupokea watoto ukiwa kwake. Tena nikabidi nirudi kwa ule mama nimuongeleze, nione kama ataniruhusia ile nyumba nikae pale na watoto. Tukasukuma yale maisha, tukasukuma nikiendelea kufanya ile kazi ya kupata leo kesho upati. Kesho upati, napita kanisa saa zingine naomba, wananisaidia hata unga ya kupika. Sasa kuendelea hivyo maisha ikawa ngumu kabisa. Nikaona wacha sasa nirudi nyumbani nifanye vibarua nyumbani. Nyumbani utasangia kwa mahindi, uchune mboga, ufanye nini? Upike. Sasa sina hata wewe, sina kazi, sina nini. Watoto wamekuwa wameenda kufanya hiti. Kwanza wenye walifikiana wanaenda kufanya hiti wawili. Nafanya nini? Papangu akanipea advice, akaniambia sasa watoto wakifanya hiti utapata pesa ya kuwapeleka secondary. Wacha tu wakae, watakuja kwenda hata kosi ya kushona ama ya kufanya nini. Na mimi hapa najiambia mbona watoto wangu wasiende secondary jamani, kama watoto wa wengine. Nikamwambia papa yangu, si uniruhusu tu sasa hapa naongea na baba. Mama nimeona amekataa. Nimepeleka papa kando, nikaona papa ako na utu hata kushinda mama. Namwambia si uniruhusu tu niende niwe natafuta vibarua. Nikimu hao watoto wangu kimaisha. Papangu akaniambia lakini mama yako ni mgumu, atakubali. Na nikamwambia nitatoka asubuhi na sitamwambia. Sasa wakitaka kupandisha wale watoto wangu gari, papa nawaambia pana. Hao watoto wanaenda kutupwa huko Nairobi, hata pata penye wanafanya nini? Wataenda. Sasa ikabidi nikaenda kuishi kwa mapoma kufanya kazi ya nyumba. Sasa zingine unaenda unapata kazi, mwezi naisha, ukiomba pesa mtu anakuambia akupea ile pesa mlielewana. Mwingine anakupea kama ni ngiri moja, anakuambia ingine atakupea. Mtu anatake advantage ile maisha yako vile iko. Anakuambia mwingine unafanya mwezi anakuambia leo kazi hakuna. Sasa nikaendelea hivyo, watoto wangu wakafukuzwa, kesho wako nje, kesho kutu wako nje. Nikaendelea hivyo, wakakaa nje, wakafanya hivi, wakakaa nje miaka 2 kama sina kazi. Bila walikaa nje wakaenda seko. Sasa nikakuja nimesanya hiyo miaka nilikuwa nasanya kidogo naweka, wakaenda kujoin form 1. Wawili sasa wamefikiana wenye nilisa pamoja. Ile walienda seko nikachikakamua nikapata, wakaenda shule kasoma, Mungu amewachalia. Wakafanya form 4. Ile walifanya form 4 wawili, mmoja ako chini. Ni wakakaa nje sasa, wako nje hadi saa hii. Wako nje mpaka saa hii. Wako nje mpaka saa hii, hawajapata, walikuwa wamefaulu waenda hata college. Hawajaenda. Sasa nikapata kazi nyingine hapa Karen. Ya Nairobi hapo Karen, ya kuishi. Ya kupusi ya watoto before wafanye, ndio nilitoa pesa wakafanyia. Sira walifanya hiyo kazi ilikuwa mzuri, ikanipusi sana mwaka mzima. Sasa watoto wake wakasema wanampeleka, wachukua wake wanampeleka ng'ambo. Sasa vile walimpeleka ng'ambo, mimi nikakaa stranded tena. Mbona nimekuja kupata hii kazi ya kuishi tena nimekaa hivi? Mbona wanaenda? Si hapo nikipata pesa nilikuwa natumia watoto. Lakini ikafika mahali wameenda, lakini nilikuwa na ngiri 2 nilikuwa nimechiekea. Tena nikajiambia sasa hapa nikutafuta nyumba, hata kama ni ya babati, nianze kuishi tena nipate ile vibarua ya kila siku ya kuchikimu kila siku. Nikaanza sasa vile nasunguka kutafuta kazi. Hiyo nyumba nilienda nikatandika nguo chini ya kamabati. Nikasema afadhali niamka asubuhi nikienda kufanya nini? Kazi. Bora niko na mahali pa kulala. Sasa kupita hivyo ile hali ya kutafuta kazi ndio tukakutana na wewe. Ndio sasa tumepatana hapa. Mama, asante sana kwa kushare story yako na sisi siku hii ya leo. Naona itafungua watu macho, kwa sababu watu wengi sana wanadada saa hizi wananajisiwa na si wageni, si majirani, ni relatives. Si hata walikuwa mjomba tu. Sio? Itasaidia sana pia wazazi kuwa makini wanapoachilia watoto kwa kusema tumeachia relatives, ndio?
Na mambo mengi sana, mapito yako ya maisha mpaka penye umefikia. Story yako imekuwa kifungua macho. Mtu pengine angetaka kupata, atakupata kwa nambari gani ya simu? Mimi mwenye ataguswa na historia yangu, mwenye atakuwa na huruma, aseme pengine na huyu mama amepitia, nitamlipia hata mtoto school fees. Mwingine aseme nitamwekea hata kakipanda, ama mwingine aseme nitampea kazi. Atanipata kwa namba yangu ya 0759 82 16 80. Naomba kurudia 0759 82 16 80. 82 16 80. 16 80. Asante sana, Mungu akubariki.